viongozi wa madini yetu yote wamekashifu mambo ya dini, wamewacha mambo ya dini, wamewacha kanisa, inakuwa sasa ni platform ya kupiga siasa. Tumesema haya yote yatakuja, yatashindwa, na tumesema shetani itashindwa kabisa. Sasa, because this is a very important matter and it's an international issue, I came down here today to come and witness what has happened in Shakahola. Mm-hmm. What has happened in Shakahola is something that has actually shocked not only the people of Kenya, but the entire world. What has